Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kuipa mataji Simba Sports Club na kuifikisha Simba katika hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika, kocha Mbelgiji Sven Vendebroek aliushitua umma wa wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club baada ya kuchukua uamuzi mzito wa kuondoka katika klabu hiyo. Sven ametoa sababu katika ukurasa wake wa Instagram kwa kusema, "Picha ya mwisho na vijana wangu. Tunajivunia kile tulichofanikiwa pamoja. Nimeachana kwa amani na Simba ili kupata maslahi zaidi kati ya kazi na familia yangu na kwa maendeleo yangu binafsi. Nafanya hivyo kwa moyo mzito kwa sababu nimekuwa sehemu ya Simba na Simba ikawa sehemu yangu. Nawashukuru wachezaji wote na mchango wao katika mafanikio yetu na mashabiki kwa kumbukumbu zote nzuri. Ninamshukuru sana Mo Dewji na mkurugenzi mtendaji Badra kwa professionalism yao na kwa kunisaidia kufanya kazi yangu. Wote wawili walijaribu kunishawishi nibaki hadi sekunde ya mwisho. Siku zote nitaitakia Simba mafanikio makubwa." Anamaliza kuandika Sven Vendebroek na kusema, "Nguvu moja." Mbali na hayo, Sven ameambatanisha na jumbe mbalimbali za wale ambao walimpenda na wale ambao walimchukia wakitaka aondoke katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Yote kwa yote, Sven amefanya makubwa Simba Sports Club na sasa anaenda kwenye changamoto mpya. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.